Unaona venye mvua inakuja, sisi tuko ushago. Tuko ushago, tutaki kukaa Nairobi. Sababu huko mvua ni mingi. Zaidi watu wanabebwa na floods. So, na kuna jamaa wako hapa wanaongea ni kama wanaongea ukweli. Ni Nairobi mvua ikinyesha, mafi inatapakaa kila mahali. Tuko na mjinga mwingine hapa Nairobi, kazi yake ni kufanya mbwekise na kukunywa bangi na darati. Nani huyu Sakaja? Angalia hiyo mvua. Unaona? Wadhali kwa ushago tusinyeshewe Nairobi. Wadhali ushago. Beta ushago forever.